Nancy, tukiwezeshana tunaweza. Mheshimiwa Angela Kairuki, tukiwezeshana tunaweza. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano leo birthday yake, tukiwezeshana tunaweza. Tunaweza, hatuwezi? Tunaweza. Asubuhi, poleni na safari, karibuni sana. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama, maana pasipo yeye tusingeiona siku ya leo, pasipo yeye tusingeonana siku ya leo. Na wenzetu kwa hospitali na wajui siku ya leo itaendaje, lakini tunamshukuru Mungu sisi tuna afya njema na tunafurahi pamoja, si ndio? Jina langu naitwa Asia Alfani Omar. Ni mwanzilishi wa taasisi ya Mpakani Tunaweza Organization, lakini pia ni mkurugenzi mtendaji wa Mpakani Tunaweza Organization. Taasisi leo imefurahi sana kuwepo na wageni wa kutoka idara tofauti tofauti. Mheshimiwa wetu hapa, Mheshimiwa Nancy ni diwani wetu wa viti maalum halmashauri ya manispaa ya Ubungo, lakini vile kuwa na Mheshimiwa Samina Mashauri ni mwenyekiti wa UWT halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Tuko na wenye viti wa UWT kata na mitaa, tuna afisa ustawi wa jamii, tuna mwenyekiti wa Nakonko ambaye ni mwenyekiti wa aliochaguliwa na halmashauri kwa ajili ya kusaidia taasisi zile zote ambazo ziko chini ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo lakini ziko chini ya serikali, lakini kuwa na afisa mwenezi ambaye alikuwa ni diwani wetu wa zamani lakini leo ni afisa mwenezi wa kata ya Kwembe na halmashauri nzima kwa ujumla. Tunashukuru sana. Tuna mheshimiwa hapa ni afisa wetu ni polisi kata ambayo leo licha ya ofisi ya halmashauri pamoja na UWT kuja kutembelea hapa hakikisha usalama unakuepo kwa watoto pamoja na kina mama, lakini mazingira yanayotuzunguka. Tunakushukuru sana kwa kuacha majukumu yako leo kuja nasi hapa. Tunawashukuru sana na afisa maendeleo wengine waliohudhuria siku ya leo. Kwa mfano kama watoto hawa pamoja na mama zao wamekuwa ni changamoto kubwa sana kwa jamii kwa sababu wengi wananyanyapaliwa. Hawezi kuchoma maandazi, mama akimuona mtoto anatoka udenda, watu wananyanyapaa ile maandazi, hawezi kununua. Lakini yale maandazi yanatakiwa akale na watoto wake usiku. Maana yake yale maandazi itabidi akale ili kesho tena aanze upya. Maana yake tunatarajia mama ambaye ni familia ambaye ni mbovu. Jamii ni mimi na wewe. Ina maana jamii na watafsiri kwamba hawa mama wamejiunga na Freemason, hawa mama ni wachawi, hawa mama matumbo yao yamelaaniwa. Ndicho maana wa mama wengi wanaoficha watoto wao. Mkiwauliza vizuri wa mama ambao wanaoficha watoto zao, atakwambia ukweli. Atakwambia mimi naogopa kwa kumtoa mtoto wangu nje kwa sababu ya tafsiri hii. Wengi wanaitwa wachawi kwa maana amemweka mtoto ndondocha, na wengi wanaogopa kwa sababu watu wanaogopa. Kwa hiyo hili ni tafsiri ya jamii. Jamii inawatafsiri tofauti sana kina mama ambao hakuna uzao ambao ni mbaya. Na ndio maana leo tunasema wamama au wazazi au jamii, watoto wote wana haki sawa kama wanavyokuwa watoto wengine wanaotembea. Na ndio maana leo tunapigania wapate shule ili kusudi na wenyewe wao na haki kama watoto wengine wanavyosoma. Uelewa wao japo ni tofauti na wengine lakini wana namna ambao wanaweza kufundishwa wakaelewa. Kwa hivyo tafsiri ya jamii tuache kutafsiri watoto vibaya, watafsiri wa mama vibaya, wanakata tamaa. Na wengi wa mama wanaacha watoto wao kwa vifo ambavyo sio rasmi. Kwa sababu anapata msongo wa mawazo, mishipa ya kichwa inapasuka, mwisho wa siku anamwacha mtoto wake mlemavu, hamna mtu wa kumlea. Kwa hiyo hii ni tafsiri na vidole vinavyomuonyesha kila siku nje na anashindwa namna gani anaweza kumhudumia mtoto. Kula yake ni adhabu, maisha yake ni adhabu, hawezi kula tafsiri tofauti. Itakiwa tumuonee huruma sana mama ambaye analea mtoto mwenye mahitaji maalum. Kwa hiyo kwa haya mahitaji ya leo tunawashukuru sana Mheshimiwa Nancy, Mheshimiwa diwani na watu wengine wote mliohudhuria kwa yale mahitaji mlioyaleta. Mahitaji ya watoto hawa wana mahitaji kwa sababu wana sumu ndani ya figo zao. Sumu ambayo imezalishwa kila siku anakunywa dawa. Mimi na wewe hatuwezi. Lakini anakunywa dawa ndani ya miaka 25 kwa mujibu wa serikali, yani sio mujibu wa daktari wale wa watoto. Wanakuambia ile athari iliyompata kwenye ubongo inatoka kidogo kidogo ndani ya miaka 25. Kwa hiyo anapokula ile dawa ya mshtuko, yani kuna dawa zile za mkakamao,
ile athari inapungua. Mungu anapomjalia anapofika ndani ya miaka 25, kwa hiyo ile athari inakuwa imefanya nini? Inaondoka. Kwa hivyo kwa hali hiyo sisi watoto wetu kwa sasa hivi wengi tumewasitishia huduma ya dawa kwa sababu hawana bima za afya. Dawa zao ni ghali na kila mmoja unakuta ana dawa yake tofauti ambayo athari iliyompata ni tofauti na athari iliyompata mwanangu. Athari iliyompata mama mwingine mtoto wake ni tofauti na athari iliyompata mtoto wa jirani. Kwa hivyo dawa zao zinatofautiana. Unaweza kukuta mtoto mmoja anatumia dawa ya 120,000 kwa mwezi. Mimi kama mdau, lakini kama Mtanzania nimeguswa sana. Pamoja na kwamba tumetoa mahitaji kidogo kwa ajili ya chakula hawa watoto, lakini mimi kama mdau nimeguswa kwa sababu mkurugenzi amezungumza kwamba kuna uhitaji wa ujenzi wa madarasa hapa nyuma ambapo ametuonesha eneo. Mimi kama mdau nitaanza na tofali 1000 na hizo muda wote zitakuja ili at least tuanze. Kwa hiyo na mimi nitatafuta marafiki zangu wengine. Naomba Watanzania tuguswe. Hao watoto ukiwaangalia kweli wana uhitaji. Yaani sio uhitaji tu kidogo. Najua kuna uhitaji. Juzi nilikuwa kwenye kituo cha watoto yatima huko. Unakuta wana uhitaji, lakini hawa wana uhitaji mara 2 zaidi. Kwa sababu unakuta hata wazazi hakuna wanachokifanya zaidi ya kukaa na hao watoto muda wote. Tuatie moyo. Mimi Nancy Neema Mugasa kama diwani wa viti maalum nimekuja hiki kituo cha Mpakani organization. Kiukweli nimeguswa, nimekuja na mahitaji, nimeleta unga takribani kama kilo 50, nimekuja na mchele, tumekuja na maharage ya kutosha, mafuta ya kupikia. Tunaamini kupitia hiki chakula basi hata wale walezi watakuwa na nguvu, kwa sababu hao watoto wanahitaji uangalizi wa karibu na wazazi wao hawawezi kwenda kutafuta mahitaji, lazima wawalee siku nzima. Kwa hiyo naomba kupitia watu wanaoniona mahali hapa, ninaomba wadau wajitokeze. Hawa watoto wana uhitaji mkubwa kutokana na mazingira. Hatuna kituo cha kutosha. Hii nyumba ni ndogo sana, hapa watoto wamebanana, lakini mkurugenzi ametuambia kuna eneo na ametupa ramani ya nyumba ambayo ameplani ije kuwa ndio shule na iwe sehemu ya kuwahifadhi ya watoto. Lakini anasema kwa uwezo wake na yeye hawezi, anaomba sapoti. Mimi sina mengi sana, nimeambatana na viongozi mbalimbali hapa. Tuko na polisi kata ambaye anahakikisha ulinzi na usalama unaendelea vizuri. Tupo na mwenyekiti wa Kongo na Kongo. Tupo na mwenyekiti wa Wanakongo hapa na wadau na mwenyekiti wangu wa tawi hili wa UWT. Kwa hiyo mimi sina mengi, kikubwa tuzidi kumwomba Mungu na azidi kutuongoza ili hiki kituo kiwe ni kituo cha mfano. Kama sisi viongozi leo tulichokifanya, basi iwe ni endelevu katika wilaya nzima ya Ubungo, hususani mimi nikiwa kama diwani wa viti maalum, ni diwani wa wilaya nzima ya Ubungo. Kwa hiyo nitapaza sauti yangu hata kwenye vituo vingine ambavyo vitakuwa na uhitaji, tutaweza kuwatembelea. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Kazi na utu. Kazi na utu. Kwa majina naitwa Samina Mashauri, mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi Tanzania, nikiwa nawakilisha wilaya ya Ubungo. Napenda kutambua uwepo wa mkurugenzi wa taasisi hii Tunaweza. Natambua uwepo wa mheshimiwa diwani, lakini hajaja yeye kama yeye. Ameamua kubeba na mahitaji ambayo atawasaidia watoto hawa. Lakini kama mwenyekiti wa UWT natoa rai na wito kwa wadau wengine wote. Tunajua changamoto za watoto hawa ni wengi, ni sehemu nyingi. Lakini wilaya ya Ubungo kwa dada Asia kama kutuwekea kituo kama ni center fulani, watoto wanakutana kwa ajili ya mazoezi, kwa ajili ya elimu kwa mama wanaolea watoto hawa, kwa sababu mama au baba akiwa na mtoto kama huyu kwa kweli anashindwa hata kufanya shughuli zake za kawaida. Muda mwingi anakuwa anamwangalia mtoto. Mtoto kama huyu unatakiwa uwe naye muda mrefu, unaogopa hata kutoka kwenda kutafuta riziki. Kwa hiyo kwa kweli wazazi hawa wanatakiwa waangaliwe kwa jicho la tatu. Wadau kokote walipo tunaomba wajitokeze kumsaidia dada Asia mpaka hapa alipofika, kwa kweli tunashukuru. Kwa hiyo nimempa support mheshimiwa diwani kuongozana naye, na mimi nimefurahi kutembelea hiki kituo. Nilikuwa nakisikia toka sikujua kama kuna ulezi kama huu. Kwa kweli unatakiwa pongezi na unatakiwa
tukuone mara kwa mara. Mheshimiwa Diwani amekuja na baadhi ya vyakula, lakini na sisi tumeongozana hapa na watu wengine. Kituo hiki kinahitaji rasilimali fedha pia, kwa sababu kuna watu wanakuja kuwafundisha watoto, lakini pia vyakula, umeme, usafi lazima vishughulikiwe kwa wakati. Kwa hiyo mimi pamoja na kamati yangu ya UWT wilaya ya Ubungo tutachangia. Kwa leo tutalipia umeme kwanza, lakini tumepokea changamoto mbalimbali, tumezichukua, tunaenda kuzifanyia kazi. Hatutokuacha dada Asia, tutakuwa na wewe kwenye shida, tuwasiliane, tujue changamoto na namna za kutatua. Na washukuru wote mliohudhuria siku hii kumsindikiza Mheshimiwa Diwani, lakini na nyinyi mkipata nafasi siku yoyote, mna chochote msiache kupita ili kumtia nguvu, kumtia moyo dada Asia na wadau wengine ambao wataona hii shughuli tunaofanya. Kama sisi wenyewe wa wilaya ya Ubungo tumeamua kulishikilia, basi hata wenzetu tutawapa moyo na wenyewe waendelee kuwepo. Kwa hiyo tunakushukuru sana dada Asia, lakini pia Mheshimiwa Diwani nakushukuru. Vituo viko vingi, huduma za watoto ziko nyingi, usisite, Mwenyezi Mungu akuzidishie ili uende ukaguse na familia nyingine na vituo vingine. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, niwatakie kila la heri, muendelee na moyo huo, tupendane, lakini pia tufanye kazi kwa bidii na kazi endelee. Nawashukuru sana, asanteni sana.